naitwa Nicky Blacks. Mi naitwa Blacka mwenyewe. Hiyo ni MC wangu pia naitwa Vicky. Yo yo, niacheni. Mi naitwa kijana wa mama. Kijana kamera mwanu wake. Kijana wa mama. Video au kijana. Video recorder. Yani videographer. Saseni. Oh, mimi naitwa Young Blood Kamodo na mimi ndio Young Kamodo, mimi ni gospel artist. Mimi upcoming gospel artist, niko na songs tatu, but leo nitakuwa nikiwa performia my favorite inaitwa Shukrani. So DJ Tabwa. Perfect. All right, okay.